Aki jana ndi adika linipatia kucheka. He, walikosana na mrembo wake nyo yako. Kukosana kanikujia na unaye, kaniambia Bena niko na shida. Shida gani? Nimekosana nyo yako. Nikamwambia muombe msamaha. Akaniambia ni muombe msamaha aje. Nikamwambia muombe msamaha na biology ndi ajue wewe ni chopi. Wa, adika kufika hapo akatoboka na vitu zake alipiga nyo yako simu. Ati, hello, babe. I know I was wrong, but find a place in your heart, whether vena cover or a altar, to forgive me. Kwa, nikashidwa. Jukufika hapo, nikakumbuka functions, parts and function of the heart. Kikitu kama altar. Altar ni kichinga kingine, inaweza toka ndani heart, ifike hapo kanto, iaze kuota jua. Unaona? Vena cover na uzuri wake, inakuji na cover your space, iliachwa na altar. Na kapu, lakini kuna vijinga zingine, pulmonary artery na pulmonary vein. Si kuna mosheni mingi. Tasa. Hiyo sasa ni pulmonary artery. Pulmonary vein. Aorta sijana alipita hapa na damu, alitupea. Vena kava ni kijiga, mimi siwezi fanya hata kazi. Unasikia pulmonary artery. Veni. Veni sasa ni vein. Veni. Mimi naenda kwa kuzo wangu. Kuzo ni nani pulmonary? Vain. Anyway, need any banner the funny one.